sima na uwashe futa na GOtv Max. Ukiwa na GOtv Max, unapata kuona timu zako za LaLiga na SerieA zikicheza live. Hapa pia, utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usi miss out. Download the MyGOtv app now to get or upgrade to GOtv Max today. GOtv. Love it.